We majamaa, si nimemwambia mtoke kwa keja, na ngojea msupa ba. Ameniambia amekaribia. Mnataka nifanye nini? Ngoje no, simu karibu kuisha moto, si mtoke. Niaje majamaa? Mko fiti? Mazee nimeibiwa simu, mnaweza nisaidia hii nipige? Hello. Hello. Ni wewe mwizi, wewe umeniibia simu? Eh, ni mimi mwizi, ni mimi ndo nimekuibia simu. Nataka nina nimekuibia simu. Kwani rada zako ma? Ona. Niko na kaduda hapa, unaweza nirudishia hiyo juu iko na namba ya msupa nilikuwa nangojea mana, umeniharibia form. Eh, msupa ni wako ama ni wangu? Wewe siende kwao. Kuja tu exchange na hii kaduda. Hebu niambie pattern venye nenda, hakuna haja nenda niwe 500, nenda nilipe cyber niende itolewe. Aje. Oh, umekataa mbafu hii. Kijua watu. Wewe